عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، كزي واتوكوفو ميسيلامو وكوموريم لوبونزي نوالون داني بزم غونغو جوم هفاديني يجعلي يكي نغاني وانونو أولو أوادي مغو ياوا بيونونو يكم غابنسي وهافا مغو ياوا رهيمو باو وانرونغو فاو Nyezi mwina janalie wakati rijoka uhunda na nizo, wanadamu wanu wahunda na nizo. Ike mnyezi mkungu juri rehemu. Hamade na mna wanroko uomba uka Allahumma arhamna mguna rirehemu. Wakati rijo uhunda na nizo za isa za wahunda walo haruma lekafu. Sijawa nosu kwa lelo watukufu jeri hadisi baondi za maudon. Bande wafanyishi habu njilio montroi. Lahusu wandu wa siyasa unji wa hao, bainge nga wa watuka yao, au wandu wa wanawe mbwana. Nilivumbue eza home konti wafanyishiha haruma wananyasi watukufu madhama na wa siyasa wa wanaonezi ya kifujaria zali wala harumeshe si wa shamzuan. Onese ezenrabo no ujufumu uonesi hao ya uka azali haisangu pendezo, haisaho bingunibe ya Afrika, ngondo ya irume. Gerije, rionesete na mguaibenza, ezahusu omek ya moroni baada adeshetelo wa shifanya no mshanje wa dhamana. Ika yao edhamana ya kavo ratimizima hawanusu. Yatu tekeleza emiadia hedaena emudire. Jim laulo yao. Shandizo edhahabu ya wanru hata mpakadi ya basa ya tutolwa. Ima journalisti walo hama kwa tuzijua. Owa pula wande wade ilie. Rito ujua banungu wao. Daone eme kijabuka yote za madonga wa majournalisti wenji wala wawa mbeze nungu zinu. Shawada za unti pia. Yabo, ngarjo wonesa ezenu kutuwa izo zontipi ya emakati yanu eka mnyeze mgaru wafikisha. Kabli yado umjuli zani, hamade na mnaramambia ni ya ukarifiwa. Ni wandu weka ugejo lazimu riwaswadie, akazio leze wajibu, banda wajo uhosiwa, wavaziwa, waswaliwa, wende waziwa. Yabo lelo mfumne ngaren chelewa mfumtanu abodo ushao ya hoa. Rimabia ni ya uka mwana hatu. Dayani shakili kayao hazwala ni ya linasoro na Mariam Abubakari. Arumu mjiwa mitamihuli abo uonge na zefa mizahe uhozi. Mnungu ikoni. Haina wanruwe kayao wa mhusu. Wala rinyuba hiyondi huo wa mza ya wakaya. Kanga bukunji walo wa anumyezi mga juu walibandu izu wafanya. Ngene maisila muonti pia. Ngari mjuli zaoni. Ya uka lizo. E kanga sinamuha te ya hoa oshao. Ngari juo usualie manawei harumu msihiru wa banyole. Ulo haruma 57 rue Osh. 57-61 rue Osh. Ikayo msihiri uo rawanraume rawanrashe. Kwa una plasi, e are ya mbwa ula posto. Eke mdwa pashi e 102, eke mdwa pashi e bis 76, eke mdwa pashi e bis 318, eke mdwa pashi e bis 122, eke mdwa pashi e bis 351. Eke mdwa harenge tramwe, gabo arembidi, yukangyo antro ya zuzombidi, gabo Andrien Boland, hau porto de Bagnole, harume tram T3B, ikayongi angu hao, Porto de Vincennes, wende lea anier. Iyo amri ya mbaba hema na woy, ziki wangu alina soro. Yala harumu mji wa mitamihuli mgoi benza. Gabo, gazatu mwana mshu hatu ya fariki wasaya. Shangari joho mjulizane karini kuwa le dati. Huli honga rambao, eza husuye mbwana, ngari mjuli zaoni. Ya uka holi honde ze tuabia za kishenzi za jirisiwa. Haruma omji mtukufu wa mbeni.
Wanzimia, le 8 janvier, wampareni, yabo, edati, nezenwo izozi, sazi tambaziwa, anrupia, mwazi, juao, yauka wanzimia, bandado ushenti, nufujari, warendo anwana damu wanu, wampareni harumwe majilisi, et adressé d'Aïno, place Maison Blanche, 92320, Yo-Châtillon. Le 8, Haruma Sasita, Gwamparaoni. Et métro, ligne 13, Châtillon-Montrouge. Et bus 694 à 388. Et tramway T6, Châtillon-Montrouge, Yo de Arewikayao. Et nous avons dit que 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 nous avons dit Jari mayanu ifo ya dundu lwa bayanu de ya tongezao. Woyi mnadu haure dungo ujaba njeje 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 njeje. Mnaidete zambani mtazaha ngu mtukufu. Onyu mazaha. Mnaidete ya dungo ujaba njeje njeje wangu. Ya ukailebe ya laha he. Ilongi ilo mobilo ngelifanyo hazu ilo liwa. Shamna idete hajiranti ya ukana ngubaki ya jiyado umbili ya wangu. Eda wena metera mahamudu. Eda wena metera la. Eda wena barufu. Eda wena wanu wangu wenda wasoma shioni. Waruma wenti wa mabani hao. Kwa wanao ili warengezi. Wewe. Charge de. Charge. Pano inu bateri ya charge wa jayi. Atunabakire dia charge wa. Ya jayi banyajado nyi wa anruma ziki wa henu ajomba hae. Mabani hao lebe alabdu na suiru. Onda ura kashioni da sina o. Mtu jena afifu. Kwa omobiro wakanti. Arumweze klimu. Kwa fanyoze hazi. Waho wewe udo charge wa mba kredi. Ojo wa mbe sharje uzungu sa je leveke uzungu liya wa bago jibu wanru. Awukawe nzankili wa mbe wana nabe joko li na wanu ze tuwabia za jirisi wa wanu zinu tuwabia za kina haramu kartu jonga rjo kambaji. Shakwezi watukufu na mnive dakika nchashi wanu ni mwoneseni utungu nulo nuo baanda na ishi ya direct ya he mwanashe wangu nga mumbeshelo maraha baki rasmi he mwanashe wangu Badruddin Ahmed Bwana. Sukolelu. Auka jana tika huu ishili ya direkte ya hae. Eze nogo zambabo inge mkomoringe na akili. Inge mkomoringu yuelewa. Mduwa koba inge dea hibe enso veza somo badiri. Kwa jambeke kaja hiba. Ika ulazimu ike wa somo hitima imediatma. Eba duro ni kazandrabo minjare nga tamba hiru minta arume kadu ya yu. Otipi ya wadaza. Haukeze nogo zinu kweli. Owenji wanwasisi le zahalino. E mkomoringu na akili. Timpaka mdu hafu. Shahida mkomori ulona akili. Timpaka mdu are mwabali. Sheze malizino pia wanru wanuhide ze malizini. Inde mana weju wa fomo barini. Inde mana watu la pitali. Inde mana watu la nauzo onode. Basa ina mkomori ujo ishia. Ezen o wanru wafumbula banu. Nemwana she wangu Badruddin Ahmed Bwana. Warobbo lkambe ibidia kemsibani ya ukana. Entingi yokao. Halafumbu ya juka ujalo ishia. Marini na majanvi na makoti na majifiri na mavushe wajewa anuwajua donyi ya wanru. Ika ulazimu mdia kena huzuni ya ukana. Me, tido. Sevre, mnati mtiti woyi o wanru wanu wa rengeze marizinu wazili. Auka, engeba nuzindra wadwa ikuwa tuso mazindru. Awo honi mdua porte plenty. Na mwishie mwana shirangu badiru. Hile mawilo, umedi msaidi ya bandakali ni ana uhura ndena Lukman. Na mwishie mdua wakumori. Haka wajibu ya towe nyimba yu haraka haraka ya yulize mzwani ikao barijuwao hata hedadi ya heza nyimba zi ya he monta ikao ndo ya hula nubena kana ya ndi mapesa ya he keneti umedi msaidi ya yarenga hawa hulu nyumba cash siklo el keneti harma e janibu kujuma wanu wahuzao wahele pashela heze mbevo juu ejiranahe yabo ya kaya rijali nana waja huu Lukman Azali Asmani kwa homrani hu narjoja lesuala lino harma ule na uraj bandi ya habiri yabo waja huu narjore jeyi harma lesuala la heze deturnoma de fond publik nesema lize dewle ika onduza nyanga nyiwa
Kamal Souef wakati ya kadirektori wa la douane zaidi ya 1,678,957 franco-morien zidisparese arma ye nature. Wakati kaundu ya kawaziri wa he finansi 2,600,000,000 zitawa hantampakada wa haka zitsonea. Sedali wa sechehani ministro wakati kaundu ya kaministro de finance. Harmas olalahe keneti zaidi ya 15 milyon de dolar zita wa kazi tsonea. Jabo ko harmali suala la Tanzania la heo muzo eze kablo sumare sedali wa sechaihani hemplikea harma zaidi ya 3 milyon de dolar. Mlajao wajau uyo Komor Telecom harma fos France Komorien fos facture. Wajau mlajau ha impliqué Harmasuala la 1,478,987 franco-morien. Djaboko Alikarani. Alikarani wakati aka directeur wa Komor Kablo zaidi ya 78 millions de franco-morien zitawa kazitsoneha. Umlungu ono mnyanganyo zemali za daula ulungu ngaondele yao. Usufa Muhammadi ya jikbalia paro wa Belu. Usufa Muhammadi ya jikbalia paro wa Belu. Harmasuala la humulo zengu zahe aende. Zaidi ya kaulazimwende ya hule vetma nana wajau na makoshi na ordinatori 20 na shenda zaidi ya milioni miongo miranda runo mwejazi tawa kazi tsonea. Jabu ku wajau Belu Sufa Muhammad ajikubalia paro wa Belu wakala wahe yeleje ishi usul mumu wahe daula harmali suwala lahi tuante ekonomiko zaidi ya milioni miongo minane na shenda haimplikeha kazi tsonea. Jabu kuwa jau Dr. Zulkamali wajau hanjia harma o msafara uo zaidi ya harmari suala lahedon ya Japon 789,000 dolaro zitawa kazi tsoneha kaulazimi afanye ya wizara ya zebraza bwenze no msharkian. Shawajau harmaye don ya heligarabu zaidi ya 400,000 dolaro Dr. Zulkamali zihibu kama habba shaitoan. Jabu kuwa jau yebalozi mzamani wa hensi ya hatu iho Imarati Zubair zaidi ya milioni majana matano harmani suala la hisi tante ekonomiko zinjambi iho kazi tsonea. Zilungu nga zendele yao ye makatianu se Shatir Muhammad El Badawi wakati ya kawa ya ka direktori iho hidrokarbir zaidi ya miliari kumenararu zitawa kazi tsonea. Jabu kuwa jau maramgomri wakati kaundu ya kadirektori iho hidrokarbiru zaidi ya miliari shenda zitawa kazi tsone hae makatiana. Idarusi Hamadi wakati kaundu ya kaya aruma kankena yali yu abasainu iho hidrokarbiru zaidi ya miliari mfukare miliari sita za mapesa mfukare zitawa kazi tsone ha. Shahun wajau swalihi jina hidi direktor wahe mamwe ya kaya mudiru mzamani wahe ze empo ya itamro mamiliari ni ilima pesa ya shkomori ya kaulazimu kebondo wa hulwa ze motori zaidi ya 1,000,000,000 wisa milion de franco-morien zita wa kazi tsonea. Jabu ku wajau hunu Siti Kasimu harmaye yezi ya doktora ikililu thonin zaidi ya pasporu mengo minena nane za ikaw hainanzima abo ikawfa 20,000 dolar zitawa kazi tsoneha. Jabu kuwa katia kawaziri wajau zaidi ya milioni raru mapesa ya shi dolar rakara saidiwa nebad Bank African de Development zemalizino zitawa kazi tsoneha. Isha wajau wajau tena procureur mzamani bwana Muhammad Abudu harmale suala la hanzaya yalekeze le jumba la mahakama la Moroni zaidi ya 250,000 euro zitawa kazi tsonea. Ridungunga rendeli yao harma upande wahe estuante ekonomiko Muhammad Abudu procureur sina ushundu wa vumbu awange yao emala na kanzani wa Sulimanu baada na shukuria mwanashe wangu Badruddin Ahmed bwana ewa mbutinda yengene ndeya somedu wa shanga mwambio ninyu wa Komori nga mtu juwenda maheze nyumba mwede mahulezo leteli za zingiza ya lkaba mdo heje na usiku na ufanya umda haina usiku shawa robbo lkaba ekemru hafuwaru mwa ijihadi na mwishie ekemru hafuwaru mwa ijihadi ilabo koba inge da mge tirao mtu tuwenda hadziwa direct tena mna ilawka wala tahsabanna alladhina kutilu fisabili lahi amuata bal ahyaun 'inda rabbihim
ترزقون وتفكر كون روا فارما جهاد ولا واف ولا نغوا ونامو ونغوا ونرو فرحين بما آتاهم الله من فضله واستبشرون غوا ونفورا انا وانا جيم امغي انغني واتو مافومبولا بان انغني واتو مافومبولا بان يا وكم رانغانيا زي ما ليسا هنسي هاتو هاي نمبر انغي دي ميليي دي ميليي دي مانا باتو لابيتالي واتو ليكولي واتو باري واتو مويندي واتو ماجي Mjo soma zi nro ngeba la kabarika mja sisema za hayana. Wanuwa santi harumwezi dedene zinkadane zikale ne majanze ne mabihiro. Ya roha ureno eno ufundo wano wanyiwe jaba na jaba bango ya jaya ratake. Wawiti satu wananti wao. Pasko wa mabani hawa wangu wafanyo hazi. Shango la uloe marindi neze enze rovi. Emanu mjo ndoka na rovi na zinkudu uda hobi no gabo shitana kimaza dubo mirange. Na we mnei dedre amade mnei ndika pea japa secha irari nge jiga kangu jibu wa komori. Ha? Majanvi ya tuenda ida tubi yoha mnye zingu. Eze maliza vumbula vana. Kabati mdubanu ya fungo hau ya toolo na wakaba nabanga sina mahakama. Ola renge pasporo, ola renge nguza majeshi, ola renge meteri, ola renge tele, ola renge ordinatu eri, ola renge leva ula wanukada, ola renge ze maliza ila duani, ola renge ze maliza jau. Wahani sini mduge inge milioneri. Basinga mwambia nirogo koko, gani na mufti yabo, gani na makadhi yabo kamna wambilo. Mze waha tufundi watu. Almarhum Muhammad Sharif yaje mwambia nizo nguha mrenge nguna ze kingaru mwezere maza hebo yatuka hajo hisaja bombomimi ingaka na muwagwa itijo mgabili tijo mgabila uni ono wana hahe watukufuna be na mwele bado kozem zeba haraka haraka na mwele bado kozem Muhammad Sharif mwezi mguu ya mrehemu haraka haraka ya zenu ya zireda uzido chamnyezi mgo amtoo harumwele fitina dinu Mbroja jamba kamchuko kumuta trading, kamchuko kana ponga, kamchuko kana jau, azali, haduenda wae chio heji, kataparu baduani umri ya jatali, vaninga njika kajau, mtume akavula paraki. Ato wangu wae maja kono kono, ni maja mvya kwa jau, tuwa mbeze nungwe mufti wa ya zambao. Apo kesi kazali mambie nini wangu, bosha ihani, bo dhul kamali, bo Muhammad Habudu, bo Belu, bo Aminu, soefu, bo kamali, soefu, bo kike zemali, mazire nga pia, amu mambie ni rongo. Ngabo mdatunja mbebo ni ha dinari na dirham. Wakomori wafumo barini nime ngoni mwa tongeza. Wakomori wafumo repitali kabati mwenje, kabati maji, kabati pare, kabati zemalizo pia taizo. Mtoza nisabasi. Indemana na ambilo wakana vanu. Azalingo tochiko mdengani ya mteni pirizo pia yambe. Nyoti pia nyiwa shenzi wezi. Bade mwana hangulu kumani uonde ulona dura ya uvotiwa. Hawkaba nuhambulia ni kamfanyeza nukozinu. Panyu mlele sanga mwendao. Abu gafi sikanzele mwambia nukana. Warobu lkamba. Eke nyi wanruma vumbulu wabana. Eze siti kasimu. Eze farwata. Eze belu. Eze omarungomri. Eze kamalisu efu. Eze aminusu efu. Eze mabadahabudu. Eze belu. Eze idarusi. Nyoti pia. Aina mru. Yalona mavila. Mahuleze plasiza maluzini. Asikina nge. Bande azali wa hii. Nyezi mgunarini ke mru msubuti. Abonga mwambiyo ni nyuwa baba na nyuwa tatemdu wena mwomeo wanruwanu. Wanruwanu wanu wangamize komori muishia eze malizinu pia wazireng. Haina yambango ndo ya fanye jangu tuenda deturne. Ngamlao mruwa jahannama. Innama takuluna. Ezinru mzila weizu harumweze mbazaha nyufibu tuni himnara. Asa taslau na ngamjobu wa sularu mruwa jahannama. Halafunyi wanru marengeze malizinu. Na mwende heji hata. Na mwede umra hai na usiku na mchwela maulezo leteli za zingizi al-kaba. Mke ya bomdo fanya hejisha wa rabu al-kaba yike dhulu mama ifanyo wa komori. Wandu wa fao, wandu wa redi hawajufumuo, wandu wa vuro bangeno wa diwa sezembi wao na wenda wa soma. Wandu wa angamisi wa molopitalu, wandu wa fao zi aksida mwopari nina izopi ya ngamjo huzisi wa bayo. Umar bin al-Khattabu hatu wa mainge nga mia. Ikuwa la siba abu doka njarenge zon baba hanubanu na mita mbali fanyo wadili fuwa huwana da amune zinya manuwaro yivande jumati. Ya bunga mjo jisinai, gejuze. Wanruwe li wasomo warende hawa mezi ye ni ye uchojo so ala juma mahala katha. Ezeno kwa izo wako mwari wada za tuva bien. Mabani hanyu warenge ze milioni ne ze miliari wende zao. Wanumdu vahize juba mwenda mwa vahiza ombane zera li jana. Na izo nge waka mwadili fumjo yeshi. Mimi ti felicite katoar. Juma mfu ya ukafarata wa hundra ukwata hundra yon tina ajanisu. Hawa jantina uja uja. Miu yele wampira miu juwa mpira. Apo uwona juwa mba ukati jibiwa. Tika ujibi wabana kawona Osman e Dembele. Dembele na mna kahura. Tika ujibi wena mna na kawona.
Mbappe namna kahura tikabujiwe namna nakabona Griezmann tikabujiwe namna nakabona Messi tikabujiwe namna Ziyech majuer mi when coach abo mi wanda mu rondo baada mi ndruwa ni jibiwe she ehamu ya mkomori na ushababi mkomori ulona akili uwo ngujo fikiri uka ebanu kweli ngari bakiwe namna inubanu ema to amana wanu abangu audawe tiwa ibehe haruma emergency endongo kweli waifanya bonti jubanu haina mbarenge miliari na milioni wala ni passport wala detourne gashi wala renge nguo za kadha wala ordinateur wala renge msaada wa Dubai wala uzu passport wala alikuwa pesa afanye pare renge ndeza wala alikuwa pesa da hulia lejeshi nguo renge ndeza wala alikwenda kule mizinga ndeza wala mbwenda endea wahi likodi ndeza wala wandu wanu watu renge zema ndeza komori pia alafu watu wa rumabi yani walibezi dete zinu nezika da nezika ni mabiro yani ajadu ambasi sigara miniye fikira zaza ali azadi ngi kapreza wa Afrika ngi kapreza ya Afrika Ebanu kutoka kwa presida wa Afrika na umono kaka kanti da ile Afrika wazi kiwango mtukufu Dr. Jimmy Ebanu wengi kutoka kwa dhamana wa Afrika na umono kaka kanti da ile Afrika wakati ya presida wa Afrika George Weah ya haja hapo ile kitu bado mwanza shoka baba gongo niko hidi tu ile kitu ula watu mse kwa kana ile kitu ula ila kansa mna bebe wahiri wa kode ziri za baada ka Yunus na mbona bani ya pia wakati ende hadi vombe hapo haraka kanti wala ngufikiri ulado juma ni udungo idao ni kwa representebe alafu ni kweze robo kume wenda wani sisi aida kanti anti wa iwe arumambe be ndao le champagne abonge ulaba uo wa komunike lazimi wa utowe haraka shamimi reka mwana reka kamjawana bo shaihani bo bedu bo kiki bo sufai jihadi bo ramadhani bo siti kasimu bo farwata bo mgomri bo minusu efu bo yoti pia haina mkomori ya hafa yabo haukaka jahundana na haki. Haina mkomori udhulumishu haukaka jahundana na haki. Nezi haki izwe mana tuzi hundane zema liza huwa komori mwazira inga. Warobbul kamba gamjo ujitu. Ekakari jashindara rekipere. Undunia ni wabwa inga mjo ujitu. Haukai yonge ijo uzianga mjo ujamro nida njine zefamisa hanyo. Uhshuru ladhina dhalamu wa azwajahum. Amba na mtuwa himisa ima dhalimu wa uda unu anrosha hao. Izo mwaka uzirenda. Basi wadu, agifu mna mtu wa imisi, ina umasuluna. Eze tobi ya mwaka uzirenda. Nyezi mkuhamba kuu amfusakum, enyi wanrasha, huwa nadamu wanu, enyi wa baba huwa nadamu wanu, enyi wanru manu tablo mdungu enda muhimili wanru wanu mwareme ya koti. Mjua ukaya numali ya hiba, gamu endo muwe wareme ya koti, ino ili wambeni rali ntanu, na yao mapesa kwa bidima nisiziwa. Katwari, team felicite, hauka katoa hiyo kantede na gavana kafu anroka hiyo pia utoka juma unja maungu. Shamono hava uso Arabi Saudite, hava uso Egypti, hava uso Bahrain, hava uso Kuwaiti, hava uso Emirate. Tola organize Coupe du Monde irishise. Eba langa mjoza bari. Wala do wawana ne korupsiyon. Wala wawana na widi ala fuzema lingezi fayi yo wafanya. Enge nyinyi mwabamu ne wafanya teru. Haina mdato jo hiba hata imba tere tsa ila irede ya ma pashe lambuzi. Shawala wa renge e Coupe du Monde. Umone se terezi ila. Wafanye witi ila hawone sa symbol ya ukana ona wit. Stad. Ila ne mba fasira wa baba nina nroa ke elebi linji ya mjuhu mjumbi se mtamba se tele. Ye linji ya ye na mtu ishe file ili hebas. Tani tuwa mtu jwa tanroa wa roa pa usola humi wa dodafi. Ye haridulumi wa sifaransa. Nto una mroa arenge shu haridulumi wa rere. Engin tso una mbra renge isho faranta ridunu marere. Depi ki m'adopte le pays. Izo ko linga sina wandu wenza shonga. Hauka e wandu waruma wenzi hatu wawa jojo wana. Wambi ti jau. Shave ba eka jari ranti tranquili ba he. Wo iba eka jari ranti tranquili. Vanu il m'adopte hani renga lisa nino sangu ni fasanti ni vada ha. Ama wana mtiti ulezi wa jau. Ha. Vanu ripasha ngala wa wapashe ha wafuse hatu. Abo waka ufwa wafwa bakiri jari lebele ya panu. Chazin tido na zombe ya lelo mbuko jofi wane mwana. Bweshe unibe ya kutuwe ya panu. Unu kutuwe bilibas. Ha. Intu uliba. Zinu kita tukarumwe zentiza hatu. Ho silamu wa hatu. Ho binada mu hatu. Rieti lwele wakana vanu zinu zi umba. Gema na mtu matajiri ndipo ya madopteni ya mdeda nijam.
chamtungo fa découvert na malene na problème chou na machana mai abou omar ke mbeda fanya embada yare jibas ezon tizira jo ndu ketajir gena magari gena badjumba ngu somo gena zelo ya sansa ho sabari do wadi fa kwa papa nya partage yinu ngapo chella na groupe wa wedi 20 ze tune ile ze chakani ye ze belu ye ze kikeso watanganya basi watua nyi saba so komo ndu ngabona wa fe pia ndu ngabona wa ke wa mezi pia ndu ngabona wa fomo barini wa fe chau chau wa nkati wa baba hawa do vaize jubane ze bushiti titiri kam jamani jara mere asinda wa titiri ka gara mini yo ngama mini yo hindi ngama mini yo hindi juzi maishi ya ukakatwa ringu fanyo coupe du monde ze ti pia wa kanza wa wanenaye walanga mtuko wono mpira wa kaurelo katwa shabala kam jaone shahula shakahula kam jaone ze hotel kam jaone ze metro kam jaone ze pareil kam jaone mabisi na organisation yo ni yo mru hamanda ya mifakharuddin na juzi ombelea Izo ndizo na chozo mbele ya mimi pangu bon lona gashin lona fin lona mimea lona arudi ilo ito wao Izo ndizo na chozo mbele chati lo andu wakane dezeri nele kafu Yani mbagashi basi shabu wafanya wadilifu mnyezi mungu hawani Aina daula ya ki wadilifu bangi ya makafiri mungu yo ibarikisha Aina daula ya shisilamu Na mswali juma na tasibi himzito hanwanyi mzito komyo nimzito zingizi matasibi ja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 j
yofu jari vali mula rahitu ali hiba ula nkabisa. Oimo mbeni. Yenda ya himada ina belu wajewa roto mjiwa mbeni alafu ikenga mwedo makentila ya mdudu aluma mashuli mdese hanwa zina. Aja haranga nyona. Kejabi di wanda wana kufanya shuli mbeni vana. Wallah. Raha wana hatuanu weja reje zibwa. Kejaka ubidi wangu wadu dawa nazadi wangu kufanya shuli wana wangu wende. Sha wangu wazulu pia wangu wanende hankazu wangu wanende hawa baba yifu. Wangu wanende hawa baba yifu na umezi na unkazu basi. Sha wana kejabidi wangu wanda waleze. Tobi ya waziri nda rumo mjimu tokufu wa mbeni. Wangu wala wakena rugo bala wangu wanisu. Wangu wahimili. Amange kama mabiyo libanu ya uka. Na mjerele la denose za kado za jiri. Leolonga mjono rongoze ema na shuangu ubeidi. Ubeidi wishi ya ukana basi mseje wa dhahabu ya wandu ya hibu abu ubeidi. Urenge intervasyo ya mando. La wena rimbrudu wa bubali hao la uloda ina miru wa dhola wa hento hole. Watu jawele ya sida sintijua halima ele na mboga au pitai. Ege sela maki de la neva nika nita zazamba kana. Halima nika bo ya nita hibu ya dhahabu ya dhahabu. Dao. Ba no o wedi wanga miza wenti akungwa tukuta makere ukena maperoke baswa o nika mikiru ubeji ba changurongo benga mne mutum titi fanye formation tout le dit ke makini fanye bahazi baba ngwa bwanu wenjo abakana odwa rutsa bala sai mi minja cho paro jarenga kama mi nambwana baro mitsuto zirenga o odwa ba kukacha unga utwa watu wacho fanya direct sichwa uta banu bobedi ufanya direct ah abanu zinu zichiri lelo sha obaro manado muso bala ukautwa izwa kamba bobedi. Ngamjo kango jo angalio ni wanru milioni majana manane. Facebook fwe duwa angalio. Shaiye kena unizani kika nombeka bube. Ewa la ujwezo kamba ya ukana. Lelo omeki wa hibe dhahabu ya wanru. Shoba haru manade umusu. Ewa neke mga huwa mna imana avu. Na wene mwana mshu hangu. Au mwana mwana mshu hangu wa mina. Bahu mwana mshu hangu. Mitami huli. Andu zendu zatu. Na anati shukuri. We mwana hatu ya alo. Lwa ni mwana isilamu. Amanda we. Amga ushime chiwanku. Bahulo le mwana hatu mwana mtu hatu. Ewu joka wajiri dhulu mabahanu. Kwambo ewu baharu mwana do umusu. Edo umusu. Ngebane ke unga huwa mnai mwana umdangu sawo. Ntikuna umjusa ngojo mdanti yafe. Ungojo umjusa samani bo mwana umbahare umwanja. Wandu wanuwa timsi waringi dhabu ya wandu. Kwa na wirejeza. Kwa na wirejeza wubeidi. Halafu hapa natosu tuyo kuna uparu chukumbu ya dhabu ya wandu. Hiba shabada utukanta juambi ukana. Wahibi ya vasa vana ruwasami hibanga hapo zinji watuzi hiba lelune hipo. Ijo kazamba bobeidi. Ranzo suki kuja zamba nungo. Jawa kanga wa journalisti wenji wala wawa mbeze nungo zinu. Shakabati usubuti ambezi umeke wakangu wa tungo uhulo. Laani baha talelo. Juzi waka bunjilio. Ti wano adili. Zuki wangu adili ho ikoni. Harala waya kethwa mana homeki harumweze voti. Haliminewa. Kajakubali. Adarenge mavoka na izo pia. Allahumma dhuribu dhalimina bidhalimina. Wa akhrijina minhum salimina gani nyesi mguna jandie maadi wa tujire ma wa uha wao ah emanda ihisa boyidi hoitsa raya
upare mwenye dhahabu hamba ukana ego jo daurenge jawa utija wewe de dwa mana ay conseil administratif yome kiwa kai ngabo laila wode directrice mwanamsho hatu laila bomnyawa shawewe hunji hamba ngojorenga jawa ukuna urenga ijo kazi rendu abwidi ubaki abo hata dawe na laila waviri ma hawanu suka mjalibe dhahabu ya wanu juzi wavoti wa dwa mana mruaji na mwede mwambie dwa mana voti wa upo Abdullah Twifu homji mnde wofundi muhtaramu mtukufu ngamu mjuo Abdullah Twifu asome soa na she wangu harumwe kwa fraternite ya mnde jazahullahu khairan ngamu mshukurio e prezida wahe conseil administratif wahe mikia moroni kayao Samba hapa rao mru mtima mungu ni mwema dhwama na wahithahabu ino amba nchori hadisi bat samba jao. Na vanu kabli ya vanu wakaufanyi habila. E bila yoho hisa. Ukaeze nungu gizo nchema jao jao la ila la ila la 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 la. Alafunga po mdi amba vanu nunga minasu alavo kwezi. Valanga po mwananyasi fundi watu. Mwana hatu tola ulo Facebook. Utungo urisha gaba nunga ruwano haya si wanu wa hemeki. Ukama renge dhahabu ya wandu. E dhahabu yyo zabari choli. Wazabari matuza mbaba nukang msisi mkaswa. Gampulwa usheo. Basi la ila hapare mruo. Abani zoko libanti lati lawe. Dhahabu ngiyo haa libanti lati mrubara. Abani dafanya barua ya mafiti na maindini. Abani genga mwabiyo bwidi ya ukana kujastehi. Nabanuwe mruwa shari ya. Gabo wananyuwa nisifi yawe ya husuwe front. Demokratiki ya. Ziki watu mze watu Mustafa Sejeki. Na mzee wangu almarhum Abdul Mahdi rahmatullahi alayhi wa jamii amwatana basi tawe husahuro habavuti wa mrwaji kamja timizi emiyadi mairenga yabonga mrogozo Abdullah Twif ikayao ya votiwa na bewe mru muhtaram we mru washeo inna lghina ghina nafs jimete plasi ekeda one mru mshahaho mwende mwanti mba hindu mjamu itai kamja yona e mjo itai kamna wita ni madhwamana mblomeki ni wanrohazi ni komisyon ni sendika na mjuu ya ukanga nyaru makungumano la sisa za ha sha mnyezi mkungu mbono yolo upande na kanza mwambie osikwa juzi wafanyiha bunjilio haruma omji wa Montreuil ikayao litanga nya madhwamana wenji wa siyasa Gabo wasa ya watu kayabu o waka uli organize de intercollective. Wabiri maboto arumali bunjilio ilu. Wabiri ndongo njema arumali bunjilio. Sha usikitifuwa hango mimi fakhari. Doka tihale banu tika haruma telefoni idamina mru mtukufu. Hanambia ukana. Mru antweze ntereza heutina haja na mana damu. Gujoranti mba hindu ya inika mru ya ibadia. Eze nukoza hawa wewa ili zendao. Yani ke wanru wa jimana o. Wato yele wana. Iloja wabu jangu. Awiyo ekwasyon ya ukana na mtojuzi se. Fraksyon. Na mjuzi se ya ukana. E azali zo ya mwa. Avureziza wanu na mdole zinkudu. Ama mru ya roa wanro vi. Ya roa wanro lingona makima ya avureziza zinkudu. Na mdole ulamon dunka. Kapati ujo pera. Vahe, amnikele paka, lazin kudu, mzungu, guonoka, azali tuwa, lunga nadayeno, anruwa mdugo, ligo lihopia, mtu wavurizisa. Ya wengu jo mtuwa, ya nike wandu, ya tujua wanu wandu, da hubi, tujua wanu wajuka, da hubi wanu, watu yele wana, wafanyabo, kasideru wanao, nezembizinu, wadunga na vaho, shaina mdofungo uvura jao. Matatalianu na mawalediyanu na jao jao. Bahina mdugo kwa tutendeziyo. Rika Strasbourg, Antoine Rodungu nuri dienda Rika hula anambele memo kama warasi mwele mali na mwele hapo barofu wa bana mwele ya timpaka tuheda mimi ikenga siba hanu ngabo ndo bana mwele hapo ilari na mwele hapo boma tena mwele hapo mkaza na mwele hapo timpaka mbia tu jitende za ukekentia hapo kama mjozi meni ngamzo commission na mwele hapo na mfanyaje wanafanyaje Tindata bwana recevo tisa ya appel de Paris made ma delegue na zila uende wa nsi ya inamreda angara guvernoma za hae warivuri zuha wani.
zevoti hizo timurukana ngabwanzu anjinga ngabwatu hanza wala wakaja uta wanjia zibutala wabuja uta mchoda rumo bunjili ata ona kada mina washanga eh bala mba jere sevoti ngabo ziveru zinji tsaya ndese mali sa hanyu kabati mwa pel de pari babata mbikese mali sa hanyu ba ntuele wana no andu rambari panya hazi batima ntuele wa hizo andu tirati titawa iyo de kidomana tawa wede zao bwotsojo shindo hakikisha hizo andu wa mwanza ho shamka baba harengenti ai danganya de kanda kabati somo ban kabati uno no ban kabati pare kabati maji kabati mwenje kabati mwele wano kabati mahakama kabati toa maya wizi na mtarafa show le vibange ufira atile msaje cha wongo yode mbaru kwa ibaki mwanti juu. Bawa ndu wakati basi ngari kwa rema keteme. Alafa basa hatubua. Ashilia uhura. Hajuhani wa jeda rumi Afurik. Anandwa ni hele mkababa daini Afurik. Akanzaide daini mkenya unu kana. Ebani Afurik. Mnyezi mkwa mtukuza. Wekodo ya ruma. Haina usiku azari mkwa mtukuza. Yode na memdoda ali shempan. Yo uwe abo juu alafa puni liwa da kusabonti. Yode na memdoda ali shempan. Mono silvaker ahi maruma babunjili yo utwaunde embabaje alolo sans ndoto ha embasiri tsa inja mturazi ila utwanta hezi abenge bwazali wewe mruenda haruma bunjili yo wenda wakati yao mabara isi wa afrika ngwa hadisi yo hode humadirisha no upato funga wa mabala ulado jumani msubiriji zgadani ha gobalo sembio ikebala ngwendo wakenti uone ukata atawajo Giorgio wa yahaja ena mjisema za shuma ya kenti ula. Wende uhantua rumwa bebe ya hiri woko. Iba hati watu dongu kwa nishuwa na nakamba wala ngu dugano nishuwa usewa nti wala uvunti yeshi unu mdu wa utongoha. Ala fujo ulo wa wekana. Azalatu kuha. Abo, hende hani kwa nazite tele para kiwali. Zini rumwa mbiwa nuka weide mze urumwa ye tindro. Ha. Iba nungu tukwa ujama wambi. Iyo mnyezi mgu watu zamba ya astagfirullah ngabo wa nruwa mba ukana. Ngabo wanada mboko. Ekengo waono. Ohamba ukana eli barra Allah kodo ewina kapasito yu vando ida raisim dawin weli gowa shomoni ya la mabba ay marumonga tukodiza kwa ohandu waomba ngo wa wakili wa ngo atu wa ukana we mdu mwenza shonka kujawanika la pitali kujawanika hazi kujawanika unono kutina marungo wa wanika alafia ngo joko ndo ndo abanda we yuka ngo ndo arime afrika dai bondo wairume enga mona wenza shonka wan Timone Sani avant yabanuka we Alexis Corbière we de député wa Montreuil Bagnolet we oyi wa France insoumise we de Douamana we de Mkalimani wa Jean-Luc Mélenchon oyi e bwana wuko e ke mjoze nuko na mabasu tabalela sabanyi madi pia kamana mabunjili yan wanda Sabani mwizani. Zedo mwani liani. Mwabaka mwazensi hanyi na bomode mwimili ya kutuwa paru vumbu wata atenti ya hatu. Tiwa mba uje mbabi republiki. Tamba uja. Tamba edesa. Edabani tina uja ntoma zishi. Engu jondren. Mtika njende mbeke zene ti hatu. Kaya liya mga kutuwa do ensemble kutuwa paru vumbu. Kana panu. E diktaturi. Ilo komori. Na mandamaka na zonti hatu. Kenje wa mtika nti hanyu kenje. Ntoma edesa. Una waka mazani wangu. Nika uonana. Daima. Katatu ni zungu saka dombili ya bia kwa ngabu wanduwa nabia kana wika katatu shindo fanya rungo amjoka kutatu shindo fanya shado utuwa zamba ule mbuwa jokana esiyasa yobo nzi ya ula ya wambao epei ya uproteje droit de l'homme uo odo wa yangamiza uo izo nizo natuka hantaya katia zamba samaniza artu liliana ukalelo wanguwa joku pambado vinjeli ega mnawe mufti oide mufti uliyo utuwa chumabia nizo ni mabia onibano wa sha Funda bubaka ringojo. Toi, weide ima muhanywa. Abo maudu koto mwona zingara gitari. Maudu mwone gebalini. Maudu mwone. Kwa mwona o. Oye almarhum Said Ali Kamali. Zinu mnyezi mwa zamba. Inna almuluka idha dakhalu qariyatan afsaduha. Inuwebele zembuzi za msiru zonji ya baha nuzo tora nganya. Ajadu aizat ahli adilla wando wando wenzasho wabonti juu hatu yao. Said Ali Kamali. Na mwone banu. Indele foto azali ya kanti banu.
Enda ya madirisha buhari amumona o. Tsoi. Hakanti buhari da yono wanruwa owa hidi. Kwa mwona ondole foto hidu. Baso wakati Giorgio Weah ya haja. Giorgio Weah ya tue haja. Arege plasi ya he. Baya suma dina mwona ya kanti ya mnahiri ya kanti. Kwa mwona ondruwa basa wakamtu wana buwa komori. Akanti mba hiri tu wangu fikiri wabu wa isangu juwa fanyi sezarieni ya zae. Mdu wawo. Vahe, vala yandra ya kanti, tawanu. Giorgio Weah tu ya aja kanti. Vanda vala yandra ya kanti. Akanti da ene mkudu wei, ne mudu wei. Shwa wakati Giorgio Weah ya haja. Aja hanti wa mbebe ni hunu wangu. Amba juwanda kenti ula bombo mweza shunga ba wanto jile heza. Alafuyi nungo ishi yofidia. Idede na majambi na makuveti na majifiri na mavushe na marindi. Azalatukuha. Timambia ni bobo majambi na majifiri na makuveti na makoti. Na mavushe ukana mabani hanyo wangu mobiro. Mabani hanyo wangu mobiro. Banyu nye nye mwede mwado ni kwemba za kredi mwa charge wa jana. Charge de. Charge hindi. Unone so nominasyon ya. Bami moke tamaga mpanyo haza waka mjuka na nominasyon ya. Ntiko kana. Fakhari ngo fanyo hazi. Kata mala. Kata lera kata. Ewan mwono mewani ndo. Ewa toto kashofera. Amba dada ule. Emari ndi mba za sinru yuzo. Tata kanti. Wanema narirongo wabanu. Dabuka rakarita rume. E hazi. Ya uchanje enti. Shwa kati rizoka nezi hazi. Kana jari kenta ina kati jari dotaba. Nga rizoro fanyi si chendo anruo. Na wakana. Ashe. Zila pita li jau. Ashe. Vani yubide liko li keja. Yubide zenzi hazi keja. Ashe. Vani mfanya jau. E mabani yao pia ngomu hazi ni. Bo machavi. Bo mavushe. Bo marindi. Shwa nyum jam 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 kati wanu. Haina ujaro nguwa mtino amba kredi. Ni kwa migo misani wale maule. Brochetti na putumle. Gleba ni jam jam doro nguwa. Ama desitete. Nezikale. Zichanje we magobo. Abuge horeche le mujilo la fanishi ya Montreuil. Ça fait un peu plaisir et kengo ono bandi ya wandu we kaya umuda mwinchi kwa chaka wonana waonana. Shanga mwambiyo ni wandu maka Montreuil. Namde mnyezi mgu mtike harumu wanafiki ya ukana tahsabuhum jamiaan wa kulubuhum shatta. Mtele mtanga ni havala na wala ina mdungondo ya vure bavuna tamjo ula wavala. Ya tuka ya abo, na ritawele fitina, ritowe ele kafiri linuranzi raele wana raso venti ya hatukwezi watukufu. Babanu haina nugozi hanu wakati wa hasu. Serke wajiri ereri, wanashwa hangu, wazata hangu, wababa hangu. Mwishio keze nugozi ndena ya ungeze ndona hii. Izo kezi tindiro, raha, no ushenti ufanyo wabu nti juu hatu. Mwishie listi ya vumbulaba anu andu angamize nti na andu afikiri okari enete. Mdu mzimangu rongo miliari na bukabu mdu tunda hata mkatadipe hala. Mdu mzimangu rongo de milion na abu mdu katunda hata mba serenga hata mba doliprani hala. Mdu mzimangu rongo de milion yendeza hinabu wana hatu kwa tuna babanu wakanti wa soma. Eze likoli zijoka jeze la pitali zijoka jeke ne mdu rongo na mnaimu. Harudia dube ya wewa andu wafe ya fungo wa saa ya tefitna. Mwishi ya fatahu. Fatahu ngoishiyo endrimu ele fitna. Landia harumwe enti watungeza watihadamu. Lelonga mtoso sambi. E nukutwa raisi mzamani. Ahmed Muhammad Abdallah sambi. Ahmed Abdallah Muhammad sambi ya ifanya. Nandabo ya onesa ya ukana karna ujua utongo wa enti. Ritafanyi heri rendweze sinema. Ya ritambaze ya jada mga mjomu nikani jao nini mfanye jao. Ema ure ende kamtuwa na rongo. Wana nyasi nga tungo utinzo wa mungu wa faa mungu wa ulo wawo. Shaharenge hambangu wendo ya. Kombo wendo wani. Ilirikeba zima. Wasi wa komori damu zima. Wasi wa komori dini zima. Ilo jimbo la shinzu wani. Ile jimbo la twaifu. Na wele loo. Tishukuria metra mshinda. Tishukuria no wanama. Watanganyi hawa dima waheshesi wa tukufu shanzuan. Emikaulu wa yonesa ya ukana vanu.
kabwandru wamba ngazija kwa tu dara unzuani ngabo mafujari wa nzuani na mafujari wa ngazija na mafujari wa mali watanganyi hadaona ele kafiri lo kartala kalo hado kartala au la msube jizamani mtate sharif lizo tawe nti hatu sheke mjanga mabao ya uka wangazija wanimi mgazija matalani jabu kawa mba we mzuani wamu malisha si wa komori si maisilamu wantinzima abu kezi mgazija abu tila mitami huli na ikoni yabu aina mtu utungo uranti ya ukana wangazija emi engebe anu mimi mumda humi engebe na munito paske ezen wazali ya reda ozo mimi nga miwamadu wa uwa bila wararu arumuandu wa wanono izo amrumiyomu amrumiyomu adi amrumiyomu adi amrumiyomu adi cho no ilienza yala wea budani wafujari wao miutan biha wallahi la hondi umeketi ishi amrumiyomu adi ngupashi miumu zisa eba nguo cheda singa zija uredi utaya mfiyo eba nguo nzukirta singa chukadaja izo pia wallahi ingete urumbulona ubinadamu bada azali woi immediatma ujoka uta ekstrenga jofanya namna jojo ukanzuani jojo ukamwani mbuka na upashi ya mfiyo aumeli yende ya tekstire ya majana maida wa majana mararu kamemu kuna uli bazi uzira nondoa ni fanye chao aruma 20e siècle teknoloji neze interneti neze faxi na izo pia mdado liba bia yende ya tayimba kirtasi ya mafiti ya habu nge lazimuyo wanruwa la mwedi ngo si izo hakini zida ili ya nga mhisi ya ukana kapo dhulumu nga mhisi ya ukana inu kodo ya nzo itilo ya ukana wanuwa fungula watu ambe hafunguwa wala ba inge watu wengeza sambia fungula wadu wa remeo lekote lebe la dhulu kama alineze jafari neze sarkozi na wawo ntipia mtudo ni waza ekenga mfubwa msaidia na mjoka nganyina sarkozi nganyina dhulu kama ali nganyina wenza shonga wanzuani na wenza shonga wangazija na wenza shonga wamwali watangaria dauni wanga tanganyia dauni mwanza shonga woi izonge lazimio ina mkomodia lozele ainu jojo wabata sikaje engas janga engemi wenga tode rangare ya azali yabona be pakari lawa zeropi ya doa wajo wona mba hindu shangari da hiyo haki wallahi ngari da hiyo haki yabo ngari mea oni ya ukana mduge ntia mwailunga inu rijo kanga wanao na wanada muwai wangazicha na wanada muwai wa mali na wanada muwai wa nzwani riwatowe banji wanada muwema wa nzwani na wanada muwema wangazicha na wanada muwema wa mali rengeze tiatu sha ekemjanga mfanyo namna hiyo abanga mfanyo azali hasi efata wala ndio biamwambia jambe kana mimi umuyenga ni jaujao wala pula ni azali wala msiri na mpua kwa mjoka za chupa jomba roba bari mali sho ngamjoka Egypt tika wenye shida mina wa nzwani sikawe sina mina wantu wani wana bari ya hadisi hata si ufanya black yoka okay bacha mcheni hapo hapo ifo sikio ngapi wala baba yanena baba mata bana bana charge wallahi kawe nya shida mina wantu wani dawin mala ambao hilmiyat zaitun rikau tabu hapo ti madasina wana nyasi wantu wani na mali abu mtu wakati jana binga manono na mawao kabasa tili wakati watukufu abange tishukuria o watukufu wanzuani bwa hadisi kitartibu naambie ziki wangu shamsudini maofu uka nzuani kwa jojo jisa shi haki ya hao gazi japa kwa jojo ambi kwa tawa haki ya wale nojo ujo sha engeri tanganyi hangari wanao ni zembi zinu yode ya joka njema shaiti kenga mwendo na reme azali ni mtowe wa yanzu yanga mize wanzuwa ni pahun reme wa bemi mga zichanga bila mina azali. Abo hiyo, kasi ya mga saidi ya wazali. Abo ngeri shukuri ya bo matanganyiha, ni makauli ya ambishi habo baka jambishi ya makaulu ya ki mafiti hamada ala ya paru ambishi. Yo ya, hau l'Union Africaine. Wao anrubika yao hamada bona kanti ndone telekomandi ni rumao. Abwege ka wanrubika yao onti pia enge wano wano luna haya. Waoneze meliza hao wana hao wafuso hao majira wa umera washe. Waonao eze ntiza hao zitona mwenje zitona maji. Watona walu nisho. Wajobuli ya wanruwa jwado wana abono tanko dono rengeta habune legashi neze furu neze mfiwenda zao. Enge wano luna akili. Watu kwa utahamala ba wa watende ziyabu wa wahenti yabu. Aina mweza kilingu wa juanza wa muu wa uwa mtoo. Izoni ya tuyele wa manaha. Ba inge ngari juwawe ya ukayanuma kaulu madiru.
Shae ya te roho inu mnyezi mgu wode ujwe ito wele rajo kahanta. Izo rambao, izo gizo roho ni hatu. Ni roho inu, mnyezi mgu wode itabamu. Eki katonza rambe, ujwe ito. Eki nga rambao ye upozea izo riamini yohu. Yabo mnyezi mgu ujwe ito ya pehewa ndonroji. Wa intatawalla yastabdilu qawman ghayrakum thumma la akunu amthalakum. Gutojori towaya pe wanwati wadu kawana damu ya towe ezenkimane zita ne wenza shunga wan. Apogabo ifo karna ukana wandushi wamba wande wasomo jamia islamia, jamia umul kura, wala wasomo siri, wala wasomo suda, wala wasomo arabi sauditi, wala wasomo egypti, wala wasomo yemeni, wala wasomo iraki na irana yonti pia rejeabo. Watu jamdu mtima ya jengu tuwa mba majaya kana azaliwe ide chawe, azalinge zika panya chawe. Mufu, mufuti. Iyo hazia msaidie. Iyo ngu doi udungo usharije wae ni kwemba kredi majanvye jaye la piso wanu wanu. Yoni hazia hao, shayi yoti hazia hao, mufuti. Mufu, yoti hazia hao. Wanu mufuti kutujue mana mufuti. Izo tizamba wakate ya utende ya wea hafa. E mana mufuti, mufuti, wazali. Yadi nezendekwe za kisilamu oriente maisilamu. Baada, edaru li iftai, umuftora wadou yelewana, wawama ulama uwaluna ankidi wa yelewa o, wawafikiane wambe, bomze yako, edaru nese yako, bawele mze. Eabili, enti hatunge bidye ke jau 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 jau, usilamu wamba jau jau, alafu, mtraduze ezio izo shizungu, shinarabu, luhazindu ajishe lo ajenu, wajau jawala, wajueza lazima rumenti inu. Oka inuti ya kisila munga sineze duro ni shari ya neze ya ada neze takalidi. Kutui muna izo son tipi. Ni kulturi za hatu. Ya munga ya bobo mufuti. Na wadema mwambi. Shihazi ya mufti. Si msasa na mavwara. Wa mufti ya unia bula ulo mtuma unia ula gulo paraki. Banu karapisa udita zalika chaka ulo lala. Toka juma uswali. Na swali ya ata ya tiparo jo lala. Ngabijo kare katula lada ina abari. Tujo wana wala wajaji, akawala mtuwa milikwala, wawontuwa waluna ruguza, shambura mapesa basi, wana wasajanja shunga, ikaguro gogo. Zila labile mesi azali, sepastila madama mbati, madama mbati. Mba upari isha daena, La prema madama mbati. Ha. Na wahudu, de prema madama, welcome to namlamblani wawu. Ibanu anujido wana narazi nyuwa hile, kwa hude mbaza fetezile, kwa matufanyo msarafashu. Adibanu abari yomba. Kama liswe badi humo ni wono humo jawan laulia. Walango anzu ya bale mvalo pia mbeshe. Apa roposto. Ebanu tondi waza mi mzadzaho. Eni usotu vezabe ya mvelo pia. Wengo jenda zahe. Amjo ishi ya baduru izo ya mbabanu za husu. Abari. Aina mru ya anzu ya hukumlo. Ya wifu ya bale mbiyo ndia niki abari. Ya mvelo puya amali. Hama. Ufinansi, telekomu, hidrokarburi, hoduani pia. Watungu uramaseze mali wadoba na wanao ni kama baribas. Baye ule majumba hiwa. Mga mjoo utawa mwadei kiwaba. Kama na uba kimtuche wanu wajo mtawani. Buda juwe mna mwana ola faru kutola hamzampanyani. Yede na mna nduwa mwaliyo. Haizo watukufu. Kanzari mwambia ni ya ukana. Namla mwedi ngosi. Liso vensi ya hatu. Vensi ya hatu ngewa rumadhuluma. Rijoka na lapitali jezilio, katuari mnati mtiti. Shakatuari, indai wazi wa yamando, mengo ni mweze nti waika yao, uwidi uko uti. Haungu wa mshashi, swafi. Komori, engenga pato hao, guvernoma ya wedi, ntuwa minuwa guba bila imbese komora jorega prinobeli, ya uwidi no ulaba na ujufumu uo, Aina usikoto tunga hafula wandu wazine. Yonga yujo ukalifisha zima jana ja warege wanisi. Yonga juka ndarswale juma deplasma ganzo mbuzi. Mbuzi ya zi hukume. Abo yuzo zima jana mara rude zangamizi wayao. Yonga anzo zirine ja uja. Uidi basi. Shawabwa hida nyuno anrasha hanyo. No wana hanyo. Na mtokanti mdo angalia. Wana mapedi. Wana malesi bieni. Wana mavwai uwezi. Wajufumu uopa. Kabati nukwa kamjezi mga jokane inu mali ya dhulu umana riba. Si mda tukwa wuna mayru ya hala. Jo yero wa mnaralintanu. Mdo asto amidiri. Rejeri jangaraba wijo na soma. Au kawa baba hatu kwa jarenge zemaliza miji. Zemaliza misihiri. Kwa jahibi ya wandu. Kwa jadhulumu. Wasimbu wa waliba mba hindu.
rile ha halale mba bila kahula wala utsengsa ero manu mbaba yangu libanita ah uya ero 500 euro uya ero 400 euro uya ero 300 euro mbla ero amna 50 yabo shuku yo mruka ama mna ule banko ho o bashe hil baladin le bako ya 5 ya 5 gile amba shuru baba lokka mangulo ze ko ero amna mna 20 euro amna 50 wala wa ero 400 euro na 500 euro na wewe ndio warengese nyuba wa ochi mbatu jona bete kama zon toalie kwa zon toalie areke kwa zon toalie Wareje imaka wakibubasi, warende hawa mezi kabati. Neze maliza hemisi hivi, nene mazama, nene, umezi no dhulu mabasi. Reje imarufu. Awonge nyuwa baba na nyuwa zati. Mdungo ureme yowe diwanu. Ema tari. Nyezi mwengu mwononi. Na mkazane, shanga mjoka izo maliza hibwa, ngwarengo umnikani, no ili mduware meyakoti. Ngwarengo umnikani, no ili mduware meyakoti. Yabo na mwone ukazana au na mwone ulani. Shaa, kabu wanduwa jomba kwa tunja mroni. Paka wadunga na nani, hindele bunjilio, naka ulifumbwa man, laho wananyasi, wala haruma eshesi wa shanzuan, waka uzonesa, ikayo zirijili ya wanu watoki. Yandri saka, yandri sali, Gazija awafu dangu na awafu kandani awafu mwa awashivani itongo yo kartwe kubali wasi wanu kemba ahamu asociasa na kemba ahamu asociasyon na ke vonsali de astuaha ake na wasi ake vamoja ake vamoja ili rwasulishe imwanaini wanchu walemewa wanzuani wansandiso Wandiso hula wankeme. Wasaha wa, wanawao wakeva moja ili wa imbanaini pare ushinzivo. Yode madhumuni ya umona nomu leo rako javani riparane rambiane iluhayo rambiane igutubayo mba wanzuani na mkeva moja towe nzuani harme ingama ikaomba ingia. Vamo kwezi. Hazizo, rakotsa rivele na message. Message rivele harma isirkali azali. Rivele na message harma ilameri ya moroni. I message isirkali azali devi. Deuka tsarambie isirkali azali. Ba isirkali azali iteze sheri, ikomor biesuir be hususu andenzuali. Kulawana na imahakama ya jiri. Rwambie, rwambie azali na isirkali ya alamrudulia wanzuani kawato kubali tasuku inde namna mba kuhanda azali na isirkali ya haa zulma isirkali yogyo na wamwali na wanzuani na wangazija wanaokomba wakana chata mangazija, ngazija harme insi ya komo leo ubishu ukomo randiso zrongo hale dele orsiregi ya rizrongo mana peo kalvunzia Peo kavumtashindo luvunza. Wanzuani le watende peo. Kavumtashindo wavunza. Epi rambie umeru wa moroni. Ambazo afanya. Zinirongwa irongwa. Zinirongwa ya uzwamana. Na wasi rsilani. Rsilani hajiku. Usubutu. Wambie compatriot ba naende hao. Na wa lazimu wasifanya uchafu harma capital zote ndongo yote mirongo ya madhamana hazizo kwezi rakoja leo rijize wa Komor rijize wanzuani ama inzuani ya nkonyo nzima tena ya nkonyo nzima inzuani kaito kubali ya tezwa sheri ya fanyua mba maode hali mwananya Mohamed Lafoua Zongo amba de ou parent pauvre wa union de Comor watukufu inde namna wandu wa kurongoa wa wanao na ndongombi ya lazimu wafanye watukufu haizo ndongo yemanama Badruddin ya yonesa ununu kutomhimu swafi ya lazimu wa Komori pia wadojua ezenoboko de zijirisi wao wanti juhatu Wa Komori ngelazimio wajue ezijirio bontiju hatu.
karna ujwa udaza. Lelo anduwa ulo awana mwishie emanama mtukufuwe izu ya wane sabana. Se réunissent, place de l'indépendance à Moroni. Elles avaient des pancartes sur lesquelles on pouvait lire Daoula Yahaki pour un état de droit. Mais elles voulaient aussi l'éducation pour les enfants, la justice sociale. Des femmes âgées, la moyenne d'âge était 65 ans. Et ces femmes subissent la violence du peloton et d'intervention de la gendarmerie nationale. Plusieurs blessés, 17 arrestations. On ne peut plus manifester à Moroni, la capitale comorienne. Alors, il y a deux choses. Oui. D'abord, la première, et je tiens à parler à mon nom propre. Oui. D'abord, je condamne ce qui s'est passé ce jour-là, le 30 novembre. C'est-à-dire que, en fait, nous devons traiter sur tous nos moments avec dignité, avec respect. Sur cet acte-là, je le condamne fermement. Moi, je qualifie ça de la bavure policière, en fait. Mais je dois aussi rappeler une chose très importante. Et là, je ne parle pas de ces mamans, de nos mamans qui ont été arrêtées, violentées. Je condamne fermement. On n'a pas traité comme ça nos mamans. Ça aurait pu être ma mère, ça aurait pu être ma grand-mère. Nous devons les traiter avec dignité, avec respect. Et retenu. Et retenu. Mais chaque soldat, là, vous le dites. Izobe ngoni mwese nongovoko wala doa zaza hatu doa rendoa zila, lelo wa baba, lelo wa nazijana, lelo haina wakati nga ba sihao emisenje inu, nesirikali ya ki naharamu inu. Hatandi madhamana nga bakiyo haruma silansi, hoto dazahe namna inu basi, enti hatu inu doa anti amamba hindu ito na mana. Karna kujoba ki enamna inu, nari ishiliye mwana she wangu hamara ya saya Badruddin wandu wavumbula bano ke kwa jahiba na wende wa somedu wa au porte plainte e ka kweli sham komori woye hibangu somo badiri ko jamaica jamba ndo kwa madazino haruma media ili ambe nguhano enti hatke na uka hindu e kam komori ngu tsa wende baba rali jana uma jana maili ni mdu ya hiba e million shaya ke ka njia yamba noti chao e kazino wa komori wa fanga mjoro amba hafo barini, ala waya pashiye, hafo l'hôpitali, hafo pareni, c'est normal, parce que ezemali za jo mnikani hazi, za jo haloteli, za jo fanya hazi, wanronu wazirenge, za inu nga mwanawe mahala bukulura wasili, na mwishie, wakati yori jo hau mlahani, hautu kufuahani, izo wikayao leze tobi ya zaki na haramu, ikayao leze fanyisi hawa mtiju hatu. Tuwane ya. Kwa jau, Dr. Zulkamali, wajau hanjia harma o msafara huu zaidi ya harmari wala lahedo ya Japon harma ili bavilo humedi msaidi ya bandi akali liana uhura ndaena lukman enyumeba zika netabu ya towe nyumba yu haraka haraka ya yulize mzwani ikao marijuao hata hedadi ya heza nyumba zi ya emon taikaundu ya hula nubena kana yande mapesa ya hekene ti umedi msaidi ya yarenga hawa hulu nyumba kash iho hamraba harma ejanibu hujuma wanu wahuzao wahele pashela heze mbevo juu ejiranahe yabo ya kaya jija rijali nana waja u lukman azali asumani kwa humrani hu narjoja lesuala lino harma ule na uraj bandi ya habiri yabo wajau ngarjore jeyi harma eliswala la heze deturnoma de fond publiku nizemali za dewle ika onduza nyanganyiwa Kamal Suifu wakati yaka direktor wahe iladwani zaidi ya 1,678,957 francs comoriens zidisparese harma yenatur wakati ka ondo yaka waziri wahe finansi 2,600,000,000 zitawa hantampakada haka zi Tsonea, Sedali Wasa Chaihani, ministre wakati kaundu yaka ministre de finance. Harmaz Olalahe Keneti, zaidi ya 15 milyon de dolar zita wa kazi Tsonea. Jaboko Harmaz Olala Tanzania la heo muzo eze kablo sumare, Sedali Wasa Chaihani hemplikea harma zaidi ya 3 milyon de dolar. Mlajao wajau uyo Komor Telekom harma fos France Komorien, fos facture. Wajau mlajau.
a impliqué Harmasoukal à la 1,478,987 francs comoriens. Djaboko Alikarani, Alikarani, wakati aka directeur wa Ecomor Cable, zaidi ya 78 millions de francs comoriens, zitawa kazitsoneha. Umlungu ono mnyanganyo zemali za daula ulungu ngaondele hao. Usufa Muhammad ya jikubalia paro wa Belu, Usufa Muhammad ya jikubalia paro wa Belu, Harmasoukal à la humulo zengu zahe aende, zaidi ya kaulazimwende ya hule vetma nana wajau na makoshi na ordinatori 20 na shenda zaidi ya milioni miongo miranda runo mwejazi tawa kazi tsonea jabu kuwa jau belu sufa muhamada jikubalia paro wa belu wakala wahe yeleje ishi usoni mwemuhu wahe daula harumali suwala laisi tuante ekonomiko zaidi ya milioni miongo minane na shenda haimplikeha kazi tsonea jabu kuwa jau Dr. Zulkamali wajau hanjia harma omsafara uo zaidi ya harumale suala lahe don ya Japon 789,000 dolaro zitawa kazi tsoneha kaulazimu ya fanye ya wizara ya zebra za bwenze no msharkiano shawajau harmaye don ya heligarabu zaidi ya 400,000 dolaro Dr. Zulkamali zihibu kama habba shaitwani jabu kuwa jau yebalozi mzamani wahensi ya hatu iho imarati Zubair zaidi ya milioni majana matano harmali suala la isi tante ekonomiko zinjambiho kazi tsoneha zilungu nga zendele yao ye makatianu se Shatir Muhammad al-Badawi wakati ya kawa ya ka direktori iho hidrokarbir zaidi ya miliari kumi na raru zitawa kazi tsoneha jabu kuwa jau maramgomri wakati kaonu ya kadirektori iho hidrokarbiru zaidi ya miliari shenda zitawa kazi tsone hae makatihanu idarusi hamadi wakati kaonu ya kaya aruma kankena yali yu abasainu iho hidrokarbiru zaidi ya miliari mfukare miliari sita za mapesa mfukare zitawa kazi tsone ha shahunu wajau swalihi jina hidi direktor wahe mamwe ya kaya mudiru mzamani wahe ze empo ya itamro haruma miliari ndili mapesa ya shkomori ya kaulazimu kebondo wa hulwa ze motori zaidi ya 1 miliari wisa milion de franco morien zita wa kazi tsonea jabu ku wajau jabu ku wajau unu siti kasimu Siti Kasimu haruma yezi ya doktora ikililu thonin zaidi ya pasporu miongo minena nane za ikawahena nzima havo ikawufa 20,000 dolar zitawa kazi tsoneha jabu kuwa katiaka waziri wajau zaidi ya milioni raru mapesa ya shi dolar rakara saidiwa nebad bank african de development zemalizino zitawa kazi tsoneha isha wajau wajau tena procureri mzamani bwana Muhammad Abudu harumale suala la hanzaya ya lekeze le jumba la mahakama la Moroni zaidi ya 250,000 euro zitawa kazi tsoneha ridungunga rendeli yao haruma upande wahe estuante ekonomiko Muhammad Abudu procureri mzamani haimplikeha harumale suala linu virma ikao belu hamfanyayo iho Dar Salama zaidi ya 689,778 dollars kazi tsonea jabu ko shamu ancien agent comptable iho Comore Telecom ikao haka agent comptable iho Comore Telecom misuwe shamu zaidi ya harma yezi ya Dr. Ikililu Zolin zaidi ya 987 millions de francs comoriens zitawa kazi tsonea omnyanganyo zemali ulungu ngawendele yao Mirwad direktor wahe Onicor ya makatianu zaidi ya 1,500,000 euro ya dora karasaidi wa Ntsohole ya vihabushini enda ya huza ezemali zinu 1,500,000 euro zita wa kazi tsonea jabu kuo nga rejei wa harumaele sualalino eka rejei harumaye fe ya Umara Mgomri wajau iho Comore Telecom wakati ya ka direktori iho Umara Mgomri iho Comore Telecom zaidi ya 8,787,678,976 francs comoriens zihibu
كما حب الشيطان كازي تسونيا ملاجاو وجاو وكاتيا كديريكتور جنرال يهو كومور تيليكوم زايد يا 900 859 مليون 1 مليار 859 مليون 416 فرانك كوموريان زيتاوا كازي تسونيا وجاو جابوكو نغاري جوو يوكانا يما كاتيانو ويدزي واهي إما ثمانا ودولة ودungu ngawendeleao إما كاتيانو زي دوترنومات فون بيبليك زي دungu ngazendeleao مبينا كان ngasina زايدي يا وانبو مجانا ماني ناشيندا وهرمي يزي رانزي 2003 حتى واسولي أباسينو والو جمع ونyanga nyamari جابوكو يه governor واهلي سيوا لانغازي جا actuel BBC فاروات زايدي يا 1,500,000 euro zitawa kazi tsoneha jabo ko mon baraka wa setswalihi impliki haba he harma zaidi ya 1,500,000 euro ikao harma 1,500,000 euro warumilwa 40,000 euro izondi zo ikao mon baraka ye cour de compte makatiano ngwa na submission izo ye makatiano yabo liho ridungu ngarendeleao na utia eze janibu za he ezemali ikao ndo za tawa janibu ikao jabu kuwa jao unge yabu abiyamri wakati ya kanai direksyon ya Komor Telecom zaidi ya 7,678,900 francs comoriens zihibu kama habba shaitwan kazi tu uoneha ye makatian jabu kuru mambiyo na ukana ye detournement de fonds publics idungu inji ya arma osien ya he arme national de développement yemhu wahe gendarmerie commanda ramadan wakati unu katsulili anakerere daena belu yemakatian haukana ikaw lazimu ike commanda ramadan wendabwa hula materie li zahe gendarmerie national ihoshin harmaize malika ondo za tolwa zaidi ya milioni mangufu karena shenda mapesa ya shkomori yata wa katsuneha isababisha wakati unu ye gendarmerie nana wahu wa majeishi mfukare ngone sao zime contentment zao juma ale swala lina onge lazimu commanda ramadani ya jamu ya jeleze raira belu osiko maudu rumambia na ukana 3 au gradé ya bunga rumbunga oze nungo zinunro 3 au gradé ranzigo ho satanu kamil za hongtana wa maudu nge pasu wao wa onane ne procureur general ili utsa shawiri harma ele swala lina harma le swala lehe zema ni zahili majeishi rumambia na ukana belu habangami za zaidi ya milioni mangomira daruna mweja kazi tsoneha yemhu wa gendarmerie commanda ramadan wajau zaidi ya milioni mangufu karena shenda zihibu kama habda shetwana rika mwambia na ukana ikaupasiwa commanda ramadan ya ishingiwa ne procureria jia jeleza ramalis olalinu jahu ne procureur general haende hoso ni mamzazi hapara commanda ramadan mzazi hamambia ukana yekanda otulilia baku na wishiliwa shahunu hunu bandi ya maograde wa jusu eshe hitua ya makatianu ngayangalao harmaye arme ngayangalao haukana bandi ya maofisi ya mfukare ya maograde ngone sao ya ukwana kwa jakubali zime kontantima za hao yese mali za hao zike juma unyanganyiwa ni wa amri kao ngwa waju wao inde mana ikao usikuwa maudu osata سنة دك 50 فكرة لرزا نولا يا فرنسا تلك الصورة دي صورة جنازة ويشي يا وكموري نيوا كوموري مدونغ ورمي واندول كوتي نيوا كوموري ملوها مارين اتي كريم تلو باكامدو يا ومدو يافي شايزو بي يا ايزو كريم سفانيشيها يا كاولازيمي كي هاينام كوموري يا هيسي يا انفيديها يا ونكانا انتي كنو جوبا كنو kana ujua ubaki enti hatu yenshina mnei abunge iyo nukutwa natukanza oandua hisi warambuwe ukawoti na miside wambo na mkomori hata ujwambi na manungu tuwa bango njwa sume badiri lelo jazinu zijiri haina mdungu fanyo hama kajajua hata manungu tuka yonti cha kabati problem ya uka sonti pia haina mdungu ya domana gujo uzisiwa eke hafanye mbabi ya kaulazimi yafanye wakati wa jiri tabu hamanda zinu arumainti ya hatu amunge haina mduna waone ya uka kezi jani husu au mdu ya waone ukanashe inuti ya hatu sonti pia karna uja ubuli ya msajajena mnainu wanruwa torengeze madi wa jirende matajiri o wakomori wa baki haruma sufransi haruma tabu waangamie
wasaya wakensi wende wadusuifu na uheza nuzina daona mafujari bahari ngwa juwa mama jana maidi au ngwa juwa barobo kume wanange wende zao almuradi haina mru usaidiyo dhalim usaidiyo madami na mnainu na juwe ukana yungu juwa uzisi wabahe mauri cho kiyamu wa illa mruna laani au ka izo mtumia rambia ujuwa nandongo mbi na mbesi jao raa minkum munkaran faliugayiru hubiadi فإن لم يستطيع فبلساني فإن لم يستطيع فبقلبي وذلك أضعف الإيمان نبتي جاو أو يزيزي هنفو أو سيباكي زيلوم تنبيش شمرو ونرونغو نزيرو يكيها مبا لكباتين رونغو زاجيري يتوبولي انتيا هي توريلو مبا يبتونا مانا تيجاو كويزي تيجاو يوتين دي أبيدي أو سيلامو هاتو يوتين دي أبيدي هارومي دينيا هاتو يوتين دي أبيدي هارومو عن ربيكا ياو nga wana hamu, nga wana yurumbi, wajuhanta mabadili haniho, arumaya tihatu. Amara ya saya, lohu mjulizani, izo ramabia nivani ya ukana. Ea hoa, insha Allah, kenga sinamuo, nga lijuhu swadia, mana hatu ya fariki, akil, dayani, alina soro, arumom sirumhu wa banyole, aina ujwaja, porto de banyole, rekade metro, rekade mabisi ya vumbulabala, garijo kaabo, jeri fanye rimbali yerendera tanganyi heru wambe dunwa, umsihiri uwa msihiri mho, rawana ume rawana washe, wajo hunda plasi ya uswali ya yabu, watina taabu, awenge izwendi zo rakawo na afdal. Baada yabu lowit, garimla haoni ya uka lowit, gabajo uka memajilisi, omji mtukufu wa mbeni, ritanga nye wadzimana uholiho de resistance, waifanyao ranzijana hata lelo, nezihabari wa ikayao, nezajirisiwa, ne mafujari. Ikayao ngabo zisikitishao, nado wandru, wenda wahimao, wazinao daona, o wandru walu daona azali, ya jayatio mji unu msibani, wandru wawo, wandru wa rejei, wajewa tanga nye na wandru, wandru wa daona bangu wa hezao no zina, izo tinongobo kwa ika ulazimu zifanyishihe. Aruma enti ya hatu. Awenge, nga mpara honi, aruma umji wa moru jirende, ratanga nyabo, ri, wambedu mwa, nyezi mgu ya libe na madhali muwanu, warendeze nungo zimu, nyezi mgu ya vukishe o wana, warendu wa zirewe, nyezi mgu ya ritole e mafujari yanu, nyezi mgu ya jangalie, Riudali na madhamana, wajuu kana irumbi, wajuu stehi, wajuu hozonu wakumori, wajuu kana haya, wajuu uona, eza lazimu wazifanye, eza tulazimu wazitawe. Mwajana liye mafundi watu, wasubutiwa ambe eze mbizijiri yo, ba mengoni mwandu wajuu uzisiwa, ema ulama waonawe namna eze malizinu, neriba, nedulu mazifanyishi yao zinu, waloha mako watu ziwona, bahari wambwa ukana, Ari wa atuyo Allah wa atuyo Rasul wa uli l'amdemi abu kwa nao paru juhan banrongo mbi. Za mru zire ndo bwantu juu yabu bahari wawo. Wawo andu waika yao wa amini. Eezi hau emadhamana bukondu wa liyo yabu. Iyo di mana buku kwa nahan banrongo. Sha nyezi mgungu wa wano. Nyezi mgungu juo ya uka. Andungu ambao eza kweli. Izo ya lazimu zambwa. Hau andungu wa bakiyo haruma o unafiki. Izo za hao, sha naruambi nro wajwe ya ukana henye. Gamwona yao zetabu zihunda wa komori numda za ganyamaka mchuzi wona. Mkomoringu kozo, mkomoringu wako zao shakabati tabu. Narishili mbabi, emna jimbo woi, ngeri mlaheni watu kufu. Wakanti maronga
Ngadilo mtanga, enzi hukanga ya juwanga.
Jashiko Galilo Mtanga Yeti Ukanga Yajua.